Ingine mimi ningependa kusema. Najua maseneta wengi hapa ni waoga. Hawezi ongea haki na ukweli. Waheshimiwa wengi wako hapa ni waoga. Hawezi kuongea haki na ukweli. But mimi sababu siogopi mimi nitaongea ukweli. Mimi ningependa kusema hivi. Ndugu zetu, members of the fourth estates, media, Wakenya wote kwa social media, ile propaganda mlikuwa mmeweka around kifo cha ndugu yetu, sasa hivi amekufa. Na kama alikuwa mumheshimu, mimi naomba tafadhali, mheshimu familia. Mheshimu mamake Kabaka, bibi zake na watoto wake. Hiyo propaganda ya upuzi, mimi najua Kabaka, we were very close. Na hii mambo si ya kwanza kufanyika. Tumepoteza seneta watatu sasa. Kajwang, Makueni, Mutula Kilonzo, Senior, na Kabaka. Mwanaweka tu propaganda, propaganda. Tunajua nini inafanyika. Tunajua kazi ya state machinery. Kabaka kabla ya kifo chake, alikuwa na shida na watu wa deep state na makatels wa system. Kwa sababu alikuwa anatetea watu wa Machakos kwa shamba ambao walikuwa wananyang'anywa pale ya Triva. Wewe ngoja. Hakuna mtu ataongea maneno tena. Na mimi nilivyojua Kabaka ni wakili senior msomi. Hawezi shikwa na hizo propaganda nne mnamwokelea. Ati four tablets ameshikwa nazo. Tunajua nini mlifanya? Na viongozi wacha niwaambie. Mkiendelea kunyamaza, next itakuwa ni wewe. Tunataka uchunguzi ifanywe. Ile mwanamke aliachiliwa aandike statement, family ikuwe na lawyer wake, na nitalipa huyo lawyer tujue kifo cha marehemu kilitokana na nini. Hatuwezi kwa kila saa tunapoteza senator akipigania haki za kikatiba, mnamwekelea ati Viagra, Viagra, Viagra. Tunajua nini mnafanya? Hiyo ni propaganda kudivert attention. Mkishapoteza watu mnaweka ati Viagra ndio mtu adisoniwe na community. Na hiyo hatutakubali. Tunataka kifo cha marehemu kichunguzwe. Marehemu haja kufa na ile mambo ambayo mlimwekelea. Angalia ni clips nimeweka kwa social media leo. Alikuwa na shida na kibicho na system na watu walikuwa karibu ya rais. Na pia marehemu, mimi sina ubaya, pia marehemu mjue alijua atakufa. Marehemu aliongea, mimi siogopi kufa. Mmeanza kunitisha tisha. Kwa nini hiyo mambo media muongei? Kwa nini yaongee atakufa alafu akufe? Kwa hivyo mimi sina uchungu hati ya kuimpishiwa. That is normal part of life. Sawa sawa. There is life after politics. Lakini tunataka ukweli, uchunguzi, uchunguzaji uanze kwa sababu ya kifo cha marehemu.